Hindi, aling Willy Wonka. That's why we love you. Yeah, dan kama ni sit. Atin po siya na TV. Yeah, and that is the lean to. Ule, kana negati na. Imagine you on a desk or kaka huru ni adumu gira wate. Esi ni ate kura di. Nani kyo kato madehe story no haha. Ni odo wa, ni epi kwa dama fansi ma akwa ni mukajuri ya siulia. Oh, ni chukwe kiasi. Kuja Sylvia. Kwa dapa bako ya na story yo. Moyo ke tisha do kame nyagora tisha. Ni ade mukafete. Ito to tiji chago ne. Sorry. Ato me kwa riyo. Uga de dea kwa dikire message. Ni kuandikia. Na message yo kwa dikire uma. Ito toko weta toa weta kata murata. Toke to njita nirewe uhudire YouTube yaku. Lezi to uhudire marito wa maito. Kuinu atiriza. Wea neke wekire. Neke mweke te. Tika kutuzo keria marito wa. Puke magiwe tere tore do useless. Keza mogano wo. Sinio atiriza zineskere wata jasirimia dada Sara. Na hito kasto wa ima haruna muhia uma hau. Mwono zio neki krato maki nye toteriza takora kwa hano gori. Neki krato maki nye ati nye kwa hito kada Sara. Aki meyaga nwe wamu tengiri yola nitaria bero na toki ta kamera ini. Neki krato maki nye kwa hito kada Sara. Toriyo nita zio daho urilo ni adu. Ya, kwa hivu atawe uriwe kwa esa jero. Ha watu hakuna aja kwa itia story. Kama ukona YouTube. Tau nini kona YouTube. Nado ni moya tena ni YouTube yako ni ilona gilo. Karansi, thank you. Na munipe gift. Nipeni gift. Muko wengi sana. Nipeni gift. Mimi niko na YouTube. Sia tizira YouTube wati nikita muhi ati nijuu niko. Nina muhi osio noo wekaine. Temu uria kiyo neki waanja ati niya kondisha na konyaneka. Nina ya muhi ya noo wekaine. Niyo kira nagino leno YouTube yaku. Yako neki na follow asi nyingi. Sia pasi follow asi ya the dora kwa gui waka raja. Kuo nako soro yonetu weteto weka na guyo na igemi yote mpeta kukiro ya weo mekete. Noto niwenda kwega ni mnya. Muhia wa maike. Nuko kwa toki njitere tiriza from the word go. Aka kii manamu katigori mwusi moko na gona guwa obroga. Nie ah una kavagia nyandika na kunjira ndu atiko nyandika moya keto go dekere na team strong tamene menyere muno maundu mari arero ni andu ni ginya pasa wao ni ajitire by the way ato itukire na mutuka tiri ngimura tiri ngikora bloga icio dia mutari ni ciaro na njega ri ni by the way ndiete kugucanira ndiye nda kugucanirio rata titugucanirie na mundu rata ati kana ndiye tugicompete ti undu no mundu cio rani ticha hari kanage ni ndi YouTube na ndi TikTok na ndi Facebook page kugo ni ndubati go kaha go je tugikara hau ri ni no ni moya ni na no ngeria ma moya ni na no ngeria ma kuma the story no ginya kera kondu no ngeria ma no garia ma moya ne broga ne bne ido la broga modo ya athukagiria nduritwa athukiria nduritwa riu urathi gututhukiritwa gwitiriza bebe igunde nake haya ni sawa ithu na dada Sara ri ni ututhukirie ona tutingithie nginya ra uchini ona tutiriza dangi twariria ona dangi tugeithia ugulekete nake ogulekete na ke no daria hahari oka kujete mimi ni hivyo mumeona hiyo comment miri kama kenu wake ina soguo gisagi kuria dukede gurume tondu we na tiga musene tu uroka kuingire handu amenye ndetho iri kuraria gadawe kuachukua na sijui kwa nini ya ileti ina nikuweka ate na niko ono demoreski ni yeti kila ayansi yoka ona kutaka dada Sara daga korotoro tomurali ginye muka heneri ya dada Sara mie mutiki heneri ya mura heneri ya dada Sara yede mudu mugima na nijue kikuwa wana doga yoko oli ya soguwa uweka ate ya diame ya niki interneti eno kuwa niguwa mura alego fagana atene wei rutuwe naguwa nedadi wosigo ishi atene kuwa moigaga atene wei rutuwe naguwa atene ata idekire ene wei rutuwe naguwa tulaiguwa wei naizu totike nadhe inagai niage tura esi yes era muhia kambi ya kinyumba ni aloka kwa hiyo tutasika na hiyo YouTube channel yake unajua shida yake ni nini wakati Triza kamesaidika shida si Triza inanele mara mwa advice Triza amesaidika. Ni kitu gani anatimiza by the way? Na ndo majeje wega. Ni ndani anasaidika.
Triza kusaidika nyobe ya reda uza amari uza mwona tivena angereka besha shia danda sara shia beshi vile tututu gire hero nyupa ona besha itadirete ushoki mweni uza ama angengojea dozi angengojea dozi inshe ndio ahame zaza mohe unakujia kutishia kina nani nitokuru hivyana tokuwekirele blueprint. Ni dongapi huwa tunatoa hapa na hatu post? Ezi ni dongapi tunasaidia na hatu post? Ni ngapi unaendaga na hatu post? Juhi ya kusipuwa kukusaidia watu wa mama ya tiba. Kwa ni lazima niyo kifanya kwa kamela? Kwa ya ni juu ulipewa. Ni juu ulipewa hiyo story uweke kwa YouTube channel yako. Alafu unasema ati ujui media. Kwa niwe ni nani? Niwe ni baba yetu. Enda. Enda hapa. Ati sijui media. Sijui media infanya nini? Mesha hizi kwa kwa ya konywa. Sisi si mama pima kwenye unenda kukunywa. Endo post. Ini pesa hitu natumika. Endo post uone. Kijoko tu. Uonu kikosa hiyo YouTube channel. Kwa hivyo aloka hako ni tisha. Amenyele wa YouTube yake na otumia na subscribe. Oh, zaiti. Orani kwa zawena video siyapa kukosa diyo kwa wape ukasi ya liye. Ona vemi kwa kukosa. Nebesa isio. Besa isio. Besa isio. Fio. Ara kena besa isio. Nevi ya kami yereli. Kana kaya faide na kwa hivyo. Mwesha shende negate hodi ya toni ya haki njiri ya toki ya nito. Nyo na tiyo mambo. Akala mkwa aje. Na ajaripu mkwa aje. Dikotua kabisa. Anadhani sisi ndio tukwangi dole. Si lazima tuseme kitu ikifanyika. Hiyo ya Triza alijua. Juu ilitakikana ujue. Njuu weke kwa story yako. Nuhu kaenda kuharibu saitani. Ito wakoma kanako mashia kadaimu. Alafu unakuja kusema utaposti. Enda uposti. Toko kako merigivya na itina na mithia ya nyodo. Na hakuna mahali utaenda. Ititi kwa zanane dekira Facebooku. Mithi agari anya nekio. Oko one de mafantiku ya nalegwa. Oze, wote tunatoka. Wote tunatoka. Huta wei tishia mtu mwingine. Ulandishia juu ya ukweli. Ulandishia juu ya ukweli. Kwa ni kusema ati Gatasara adia. Yes, Gatasara. Mwati nemo kitishia Gatasara. Mukibilaka tiriza ate oke okay, aneke ti Gatasara. Ate niareti ya pesha. Ate Gatasara amue ili ya pesha kaso kagetia. Ona weko ono wetie message todo alili. Mwanao ya hendi, Dada Sara hendi mbesa. Ya najita, kiku trading. Aya, mwanao siyo alu tiri ya pesa ya tiki ya siriki magana matando waka utiri. Ona di niki Dada Sara tali toro. Aya, tiri ya wukoma. Alu tiri ya siriki ngini tuwa di ya tiki ya siriki magana matando. Na hendo toko eko huwari. Story no, nadi yo eto ni kiku trading. Mino nda huli ya muhiyo. Ni mwanao ya. Eko huwari. Eto ni kiku mwanao. Amerika hukishi. Amekuja kama kwa hiyo mezi. Ya. Tuweza hangi Saito mwenye karodi yoke luga ajohi. Miatwehe ya liye kona, eh? Unajua kulienda ajohi. Juku inige guitu are kengwiri. Yetu haa mwikiri ya guitu agati wikina Dada Sara ya. Dada Sara ya. Nomea kiri na Dada Mahe. Yotoka to ikuwele ya kuwa. Jure mara mwakwe. Isuoni. Adivu. Sumu kama nataka shida na tumushikidia. Yetu neka. Kriza noka ya. Kriza noka ya. Kriza noka ya. Kriza noka ya. Triza loka anona tutuwe vena na Triza. Loka anani kare dote hivyo. Nona doa ya mana mwa device. Marari kwa tana taibeka. Beshi itana ruto marari. Anani huo. Loka inikari itu. Iyo na chulia ya kwa nivele. Mamu ilalame. Iyo nyo bewa emwe singo. Ati ya vitu bedroom. Hano kamo ya kakere nina gesa gini. Iti ya tiare ya kwa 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 Kimo itani. Iyo ni guya mudurume.
ngirire cikuthikiriria ni ta for example twi haha gathoga ni arenda gucangirwo tumu boost arafu twite hope she athi amweke interview option ke amu advice yo amu ni dwe twi ubuze amu ni dwe twi ubuze even dwe mu hair ifanya arafu buri to make the matter worse we arahuri akanjira trade Sylvia akanjira ka trade he ehuri kairi tugaka hari ni ndiakoria korete pesa cigana I no gatire ta kunjira I ni rona ndeheria mastori ni mauwe ni ri ndenda kuyeherera I kiki gimagwe ko ni gukiyeherera ni ri na nikio ni madumira link ni ndo somera link ya whatsapp dia join dia to ndi ndi waita manora mika mukumbe na kumbe ndo kama story ndo kama mukumbe mujira ati mafansi makwani marangi na kuri ni esiana ni ajiri ajiri tereke ndikane na ndeto ici jehere ata si sahi 2 weeks ago I think Uri ndiangia ngachani achane na hii story, niondoke. Muhiani warokile kurubu.